Hapana, hapo ndani msifungue. Lazima tufungue. La hasha, kuna hatari. Hatari? Ndio. Nani aliyekuambia kwa mimi bwana Chambilecho ni mwaga wa hatari? Mlete huyo hatari, ni mwonyeshe zangu za kichina china. Hapa lazima tufungue. Kuna mbwa mkali. Mbwa? Ndio. Ni sanaa ambayo inaendelea kupata umaarufu humu nchini. Shule ya St. Augustine iliyoko eneo la Mlolongo ni mojawapo ya shule ambazo zinakuza vipaji kama hivi. So a signpost written, welcome to Ogwethi village. I so tired that I had to look for a nice shade and rest. And so I went under the signpost. Kulingana na mwalimu wa shule hii, ni muhimu kwa serikali kuipa kipaumbele michezo kama hii, kwani sio wanafunzi wote ambao wanafanya vema kwenye mitihani ya sarufi. Wanafunzi tunaona kwamba si wote ambao ni wazuri katika masomo. Kwa hivyo naona kama nchi za nje vile ambavyo wanafanya ni kwamba wanachukulia drama ama michezo ya kuigiza kuwa kitu cha maana, wanaweza kujipatia riziki yao, na hawa pia ni hivyo hivyo. Maanake pale kitambo sanaa ilikuwa itambuliki kama kitu ambacho kinaweza kusaidia binadamu yeyote, hasa wanafunzi ambao wanahitimu katika viwango mbalimbali vya elimu. Kwa hivyo tulikuwa tunapatia hii kama changamoto kwa serikali kwamba vile ambavyo imefanya kufungua shule nyingi ama vyo vingi vya talanta, ni vizuri ifikirie kwamba kuna wanafunzi wengi sana ambao wanahitaji kusaidiwa katika sehemu hizi. Kuna wale ambao wanapenda sanaa binafsi kabisa. Unaona ya kwamba yeye akiwa katika sanaa na alipwe vizuri, hata fikiria kufanya kazi nyingine. Unaona alidhulumiwa sana. Naye mwalimu huyu alikuwa na ujumbe kwa rais. Tungependa afikirie zaidi vile ambavyo hao watoto au wanafunzi wetu wangeweza kufaidi maishani. Kwa sababu wengi wanatoka katika skuli mbalimbali, hajasoma pengine kwa sababu ya uchechefu wa pesa, lakini kama kungekuwa na vyo kama hivi ambavyo wanasoma bure, utaona wanajipatia riziki yao maishani. Tamasha ya michezo ya kuigiza kwa vyuo na taasisi za elimu huandaliwa kila mwaka kwa minajili ya kukuza vipawa vya wanafunzi. Mashindano ya mwaka huu yanaendelea katika shule ya upili ya Meru School, County Meru, ambapo wanafunzi walishindania mataji katika michezo ya kuigiza, mashahiri, ugani, simulizi na densi za kuigizwa. Lengo letu na mchezo tucheze, hilo ndilo lengo letu na masomo tuyakuze. Waliotia fora walimtumbuiza rais katika ikulu ndogo ya Sagana huko Nyeri. Ya Nairobi tumekuja na vishasha, tumedondosha zeze, tumemaliza, fungeni pazia, kwisha. Haya basi, kila mshikadao aweze kuthamini vipaji vya watoto wetu ili nao waweze kufurahia kabisa. Ruth Munyi, makala ya sanaa, QTV.